tunawasalimu tena katika jina la bwana na mwokozi wetu yesu kristo tunajua kabisa mko wengi mnaofuatilia vipindi vyetu mimi ni mwalimu emmanuel fataki ambaye ninaleta kipindi hiki kinachoitwa mda wa marekebisho na kipindi hiki kinaandaliwa na maono ya ce grant inayokuwa na maana Communauté internationale gilgal pour la restauration des ambassadeurs du départ de, de leglise na kwa siku ya leo mungu tena amemjalia mwalimu uriel balol Emmanuel kwa ajili ya kutuletea somo nzuri linaloitwa chakula baada ya kula chakula baada ya kula waw mafundisho mazuri sana ninaamini tena kuna aina nyingi ya baraka ambayo mungu atagawa kwa msikilizaji wetu na hebu kabla sijampisha tuombe mungu tunakushukuru mungu baba yetu kwa upendo wako kwetu asante tena kwa muda huu umetupa kwa ajili ya kusikia mafundisho toka maandiko matakatifu basi bwana tunaomba kwa ajili ya mwalimu ambaye umemwandaa leo na kwa ajili ya msikilizaji kila mahali anakokutanika neno hili liwe sababu ya baraka kwake kumwimarisha maksudi yeye mwenyewe naye akahusike kwa ajili ya kuwaimarisha wengine tunaamini utakuwa nasi na roho wako atafanya kwamba neno hilil weke zaidi au kawaida tunaomba hivi katika jina la bwana na mwakozi wetu yesu kristo amen chukua daftari yako chukua kalamu yako ili usipitiwe hata na neno moja andika makusudi somo hili likufae litakapokufaa mwenyewe husika kwa ajili ya kuwasaidia wengine ili na wao pia liwafae karibu mwalimu kwa kutuletea neno la mungu asante sana mtu wa mungu kwa kipindi kizuri hiki ambacho umeandaa mungu wa mbinguni akubariki tusome andiko letu mati chapitre 26, matayo sura ya ishirini na sita na mstari wake wa ishirini na sita ili tuweze kuelewa chakula baada ya kula maana yake nini tunasoma kwa jina la yesu nao walipokuwa wakila yesu alitwaa mkate akabariki akaumega akawapa wanafunzi wake akasema twaeni mle huu ndiyo mwili wangu kitu ambacho kinanifurahisha sana katika hili andiko ni hapo nao walipokuwa wakila wako wanakula yesu alitoa mkate sio huu mkate ndio walikuwa wanakula walikuwa wanakula chakula kingine me yesu akatao, akatoa mkate akaumega baadaye ukienda mu7 vese utakuta akatoa na kikombe ilikuwa apar ya hivyo ambavyo walikuwa wanakula hapa ni wakati ambapo yesu alikuwa konvencu ke amemaliza parti ya kwanza ya missio yake duniani amemaliza uh, parti ambayo haikuwa na maana zaidi ya missio yake ulimwenguni na sasa anataka aendee parti yenye ilikuwa ya maana paske kumbuka ministeri ya yesu ulimwenguni ilikuwa na parti mbili parti preparative ama sehemu ya maandalizi ya parti ya maana sana parti ya kwanza ilimchukua 3 miaka mitatu katika hiyo sehemu ya kwanza na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kufundisha kuhubiri kutenda miujiza na kuonesha uwezo wake hapa duniani akiishi kama mwanadamu wa kawaida hiyo ni parti ya kwanza parti ya pili ndiyo ilikuwa ya msingi zaidi sababu ni katika hiyo parti ndipo aliovua huo mwili wa kawaida na kwenda kutimiza hicho kilichomleta duniani pasiki ukisoma luka sura yake ya kumi na kenda na mstari wa kumi like chapitre disnef, na verset 10 yanasema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea hapana aliyepotea bali kilichopotea kuna utofauti kati ya aliyepotea na kilichopotea aliyepotea ni mtu kilichopotea ni kitu yesu hakuwahi kuja tafuta mtu aliyepotea ila yesu alikuja tafuta kitu kilichopotea sababu kwa kutafuta kitu kilichopotea hicho kitu kingelimpata pia mtu aliyepotea hilo halitaeleweka kiurahisi tukirudi ndani ya mwanzo sura yake ya tatu mwanzo sura yake ya tatu mstari wa sita na huo mstari wa saba mwanzo tatu, sita saba utakuta namna gani wakati nyoka anazungumza na mwanamke mwanamke alipotezaka kitu cha maana alipotezaka vazi ambalo walikuwa wamevikwa na mungu alipoteza nguo na akajiona iko mtupu na kuanzia hapo wote waliozaliwa na mwanamke walizaliwa katika hali ya utupu walikuwa watupu na sasa yesu kristo alipokuja alikuja kipindi ambacho wanadamu walikuwa hawana vazi nikisema hawana vazi nitamaanisha ya kwamba katika hali ya kiroho spirituelemen wanadamu wote walikuwa uchi kwa sababu walikuwa wameondokewa na utukufu wa mungu na kenye yesu alikuja tafuta ulimwenguni ni hilo vazi ambalo mwanamke alipotezaka ni hilo vazi ambalo adamu na hawa walipoteza walipo muwasi mungu na hii ndiyo sababu utaelewa kwa nini wakati yesu amemaliza mision yake amekufa na akafufuka aliwaambia wafuasi wake amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani ila akawaambia wasitoke yerusalemu wabaki yerusalemu hadi watakapopokea nguvu watakapopokea hiyo ahadi walioisikia kutoka kwake wakiwa yerusalemu na walienda wakajifungia ndani ya chumba cha juu kwa nini ni kwa sababu walikuwa uchi walikuwa watupu mtupu nafasi yake ni chumbani na hii ndiyo sababu ukisoma matendo ya mitume acte chapitre premi na vese 13 matendo ya mitume sura ya kwanza na mstari wa na tatu utaelewa namna gani mitume waliporudi kumsindikiza yesu kutoka mlima wa mizeituni amerudi mbinguni walirudi wakajifungia ndani ya chumba cha juu mtu yeyote anayejifungia ndani ya chumba ina maana ya kwamba hana vazi amejificha sababu chumba ni mahali pa maficho na hivyo sababu kumbuka wakati adamu amemkosea mungu alienda jificha ndani ya miti sababu gani alikuwa hana vazi na mitume ambao walitembea na yesu miaka mitatu pasipokuwa na vazi walirudi wakajificha ndani ya chumba wakabaki huko ndani ya chumba walikuwa hawana vazi mehawakuogopa kwa mfano wa adamu kwa sababu walijua ya kwamba vazi lao liko sehemu fulani limewekwa huko wanalisubiri na hapo utaelewa kwa nini yesu kristo alipokufa injili ya yohana jan verset maaskari waliona kitu cha maana cha kumnyanganya yesu cha kwanza kabla hajafariki ilikuwa ni mavazi na hii ndiyo sababu mavazi yote aliyovaa yesu waliyaondoa walimtosha manguo zote ambazo alikuwa amevaa yesu akabaki uchi namna alivyozaliwa alibambwa msalabani yesu akiwa uchi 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 most of time wachezaji wa filamu ya yesu ndio wanaomvika hako kavazi kadogo anako kavaa ni ili hata na watoto wadogo waweze kutazama hiyo muvi ya yesu lakini yesu aliyekufa msalabani alikufa akiwa uchi kwa namna alivyozaliwa na kisha Yusufu wa Arimatayo pamoja na Nikodemu, hao ndio walienda wakanunua sanda wakamfunga Yesu ndani ya sanda wakamzika ndani ya sanda. Ukisoma John chapitre 20, verset premier, paka 3e verset. Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa tatu, utakuta namna gani Yesu alipofufuka, hiyo sonda, hiyo dra yenye walikuwa wameambale mwili wake ndani, Petro aliikuta kaburini. Yesu alikufa akazikwa ndani ya sanda akafufuka akaacha sanda kaburini meukisoma Jean chapitre 20 Jean chapitre 20 verset 17 mpaka 19 verset wakati kwa anazungumza na Maria wa Magdala alimwambia usiniguse maana ninapanda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu Yesu hakuwa mtupu hapo alikuwa anavaa kesi ya kujiuliza njoi yesu ukisoma jean hapi 19 na vese 31 alizikwa vandredi walimzika vandredi wakati ambapo ilikuwa ni maandalizi ya sabato ukisoma jean chapite 20, na verse premier alifufuka dimanshe samedi yote ilikuwa ni sabato kwa wayahudi hawakukuwa na kazi hawakuwa wanatumika alizikwa havae akafufuka na iko na kanzo akafufuka na iko na vazi amevaa vazi hilo vazi yesu alilitoa wapi alorki alikufa na iko uchi akafungwa ndani ya sanda akafufuka akaacha sanda me alikuwa anavaa robe yenye alikuwa anazunguka nayo mahali pote ambapo alikuwa anapita alikuwa anavaa kanzo hiyo kanzo aliitoa wapi aliinunulia wapi yesu hakuwa na bezwe ya kununua kanzo pase uh, mision yenye ilimleta kudunia ilikuwa ni kutafuta hiyo vazi ambayo adamu na hawa walikuwa wamepoteza walipofanya dhambi paske kitu walichopoteza namna nimesema ilikuwa ni vazi walipoteza vazi sasa yesu ilibidi aanzie pale kwenye adamu na eva waliishiaka historia yao relasion yao na mungu inaisha wakiwa watupu wasiokuwa na vazi mungu aliwashonea vazi ya ngozi ya mnyama haiko njo yenyewe walipotezaka walipotezaka vazi la kiroho na sasa wakati yesu anakufa naye alikufa mtupu sawa na namna adamu alipofanya dhambi alipoteza vazi akawa mtupu adamu wa pili alipokuja duniani hakufanya dhambi bali alifanyika dhambi alichukua dhambi na alipochukua dhambi ilibidi na yeye pia wamwondolee mavazi sawa na namna adamu wa kwanza alivyoondolewa vazi kwa sababu ya dhambi Fikiri hilo liko wazi nazani hilo liko linaeleweka vizuri adamu wa kwanza alifanya dhambi mavazi yakaondoka yesu alichukua dhambi wakamwondolea mavazi akazikwa na havae mehi akafufuka na amevaa mehiyo vazi aliyofufuka nayo ilikuwa ni sembole ya akomplisema ya mision yake ambayo ilimleta duniani paske alikuja kutafuta na kuokoa hicho kilichopotea na alikipata ni katika njia ya kifo chake yes alipokufa alipata hicho ambacho alikuja kutafuta sikukuu ya pentekoste aliwarudishia mitume hilo vazi yes walijificha ndani ya chumba cha juu walipopokea vazi kutoka juu wakatoka ndani ya chumba wakaja nje wakaambia watu hatujalewa mvinyo kwa namna mnavyofikiria inayo maana ya kwamba vazi alilokuja tafuta yesu ni huyo roho mtakatifu ambaye adamu na mkewe walipoteza wakati walipomkosea mungu na yesu alipokufa aliondolewa vazi la kimwili akafufuka na vazi la kimwili ambalo lilikuwa ni picha nzuri sana ya hilo la kiroho ambalo alikuja kutafuta tume walipokuwa pasipo roho wa mungu walijificha ndani ya chumba cha juu walipopokea roho walitoka ndani ya chumba wakarudi nje na hii ndio sababu atansio na watu wanaojifungia ndani ya vyumba watu wa vyumba na kusema kwamba tuko mmaombi ndani ya chumba no kila mtu anayekuwa ndani ya chumba ni mtu anayekuwa uchi hakuna sehemu ambapo bibilia inasema ya kwamba kanisa ni chumba cha mungu mungu hana ya chumba kanisa ni nyumba ya mungu

kuna makosa na mabaya mengi zinazofanyika ndani ya vyumba vya maombi ni kwa sababu watu wa vyumba vya maombi wamekataa kuwa kanisa wamekataa kuwa nyumba ya mungu wamefurahia kuwa ndani ya chumba sababu wengi wao hawavai anayebaki ndani ya chumba ni mtu asiyevaa anayekuwa ndani ya nyumba ni mtu anayetawala sehemu zote za nyumba anaweza katembea sehemu zote sababu anaamini mwonekano anaamini vazi lake so ya yesu kristo ilikuwa ni kuja kutafuta na kuokoa hicho kilichopotea hicho kilichopotea kilipopatikana kilimrudisha pia mwanadamu ambaye alikuwa amepotea pasiki kumbuka baada ya adamu kupoteza vazi hilo ndipo na ye akapotea akaenda jificha Yes, akaenda akajificha mungu akaja akamtafuta adamu ni vazi likabaki enkoni limepotea yesu alipokuja hakwanza mtafuta mtu kwanza no mision ya yesu haikuwa ya kumtafuta mtu nafasi ya kwanza na ilikuwa ni ya kutafuta kwanza hicho alichopoteza adamu kitakaporudi kwa adamu hicho kilichopotea na mwanadamu naye atarudi sababu kilichopotea kitamrudisha aliyepotea hauwezi rudia kwa mungu na hauna hicho kilichopotea ni hicho kilichopotea ndicho kinaturudisha kwa mungu na hii ndiyo sababu mwanadamu kwa uwezo wake mwenyewe hawezi akajirudisha kwa mungu bali ni huyo roho wa mungu ndiye anatufanya kurudi tena kwa baba nafikiria hilo linaeleweka vizuri na ndio sababu parti ya kwanza ya misio ya yesu ilikuwa ni kuhubiri kufundisha haikukua priority haikuwa njo kitu cha maana kitu cha maana ni wakati aliondolewa mavazi akauwaa akawekwa kaburini ili aende atutafutie hilo vazi lililopotea aturudishie so wakati yesu amemaliza parti ya kwanza ya ministeri yake iko ana waaga wanafunzi wake alifanya kitu cha maana sana ambacho kitatusaidia kuelewa mengi zaidi chakula kiliandaliwa aliwatuma wanafunzi wake matayo sura ya chapitre kwenda 2 verset. utakuta ni wanafunzi wa yesu ndio wametuma kwenda kuandaa hicho chakula na wanafunzi walipoenda wadisiple wa yesu walipoenda waliandaa kategori mbili ya chakula aina mbili ya chakula chakula cha kawaida walichokitumia siku zote na chakula kisichokuwa cha kawaida chakula cha kawaida ilikuwa hicho ambacho walizoea kula nyumba zote hiyo siku walikuwa wakikitumia na chakula kisichokuwa cha kawaida ilikuwa ni mkate na divai yenye ilikuwa sembole ya mwili wa yesu kristo suve yesu alizowea kupana aina hiyo mbili ya chakula na hii ndio sababu ukikumbuka vizuri yohana sura yake ya sita verset verse. yesu aliwapa wayahudi mikate na samaki ambazo walizowea kukula siku zote ndani ya nyumba yao Jean, 6, na 15 walitamani kumfanya mfalme sababu aliwapa chakula ambacho walizowea kukitumia siku zote yes me ukisoma hiyo hiyo jean 6, 11, na 24. unaenda hadi uh, verse ni usomi mrefu sana utakuta walipo jihisi waliposikia njaa ya, ya, ya kawaida walimwendea yesu hiyo siku yesu hakuwa na chakula cha kawaida aliwaambia wataukula mwili na damu yake kila mmoja akaanza tafakari kwa namna yake mmoja akaanza waza kwa namna yesu wanasimama pale mi naanza kula masikio mwingine naanza kula vidole naanza kula pua kila mtu akapata kichefuchefu kwa namna yake kila mtu akachukizwa kwa namna yake wakasema huyu jamaa nani ataendelea kusikiliza mafundisho kama nahaya umati ukamwacha na sitini kati ya sabini na mbili aliyokuwa nao yani disiple wakarudi wakamwacha juu ya nini aliwapropose aina ya pili ya chakula wakakataa hawatamfuata tena memitume wa yesu kristo katika chumba cha juu walikula chakula cha kwanza na bwana akawapa chakula cha pili akasema hii ni alama ya mwili na damu yangu na hii ndiyo sababu mitume walikuwa na kapasite ya kupindua ulimwengu sababu walipokea kutoka kwa bwana yesu chakula cha kwanza na chakula cha pili alurke tukiona chakula cha kwanza tunaona vitu vya kawaida mambo ya mwili chakula cha kwanza ni sembole ya vitu vya kawaida tunavyovipata kwa yesu kristo hicho ni chakula cha kwanza hicho chakula cha kwanza kinaweza kikasembolize akili ya wanadamu akili ya umutu hii akili tunayopata tunayozidishiwa shuleni hii akili tunayozaliwa nayo hii akili ambayo ni ya kawaida kwa wanadamu haina raporo na kuokoka ama kutookoka ni akili ya kawaida sababu hicho chakula cha kwanza kilikuwa cha watu wote kila mtu alikuwa anaweza kipata ndani ya nyumba yake na kwa hiyo chakula cha kwanza pia kinasembolizee mafanikio ya wanadamu ambayo kila mtu anaweza akaipata kwa kuwa na mungu ama kutokuwa na mungu kila mtu anaweza akapata hicho chakula kila mtu anaweza akawe na akili kila mtu anaweza akawe na mafanikio kila mtu anaweza akawe na vitu ambavyo watu wote wanakuwaka navyo hicho ni chakula cha kwanza na kisha chakula cha pili yesu anasema huu ni mfano hii ni alama hii huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu hicho ni chakula kisichokuwa cha kawaida ni chakula cha upekee ni chakula kilichochukiza wengi kipindi ambacho yesu aliwaeleza ya kwamba watakula mwili wake na kunywa damu yake na hicho chakula kinasembolize mambo ya kiroho paseke yesu aliipana katika hali ya kawaida alipana mkate na divai ya kawaida ila vilichukua uwezo wa kiroho ndiyo sababu unaposoma hiyo jean ambayo nimesema kwa mara ya pili jean chapitre 6 ukianza na verset 50 verset 50 yohana sura ya 6, mstari wa 50 unaenda mpaka verse yake ya 58 utakuta yesu ikwaanaeksplike namna gani yeyote anayekula hicho chakula cha pili hata onja mauti yeyote anayekula hicho chakula cha pili amevuka kipindi cha mauti na kuendea kipindi cha uzima inayo maana ya kwamba kusudi tutembee na mungu vizuri tunahitaji aina hizo mbili za chakula chakula cha kwanza na chakula cha pili chakula cha kwanza ni mambo ya mwili na chakula cha pili ni mambo ya roho unajua tunapokuwa na mambo ya mwili na tunakuwa na mambo ya roho tunatembea vizuri pamoja na mungu tunakuwa kama tai unajua tai yani egle kusudi aruke vizuri anapashwa kuwa na mabawa yake mawili mabawa hayo mawili yanamsaidia kwenda mbali zaidi yanamsaidia kuruka juu zaidi ukiondosha bawa moja la tai huyo tai hata toka chini hata ruka sababu anahitaji mabawa yake mawili kusudi aweze kuruka vizuri na hii ndio sababu taelewa kwa nini rayome ya nebukadneza ilianguka wakati ambapo mungu wa mbinguni alikata mabawa yake mawili akampa moyo wa mwanadamu na miguu ya mwanadamu hakuweza tena ruka na hapo ndipo ampire ya babeli ilianguka kwa sababu ilikuwa imeperdre mabawa yake mawili kanisa la yesu haliwezi likatembea vizuri na halina chakula aina hizo mbili za chakula tuwe na mambo ya mwili na tuwe na mambo ya roho unajua kitu ambacho kiliwaua mafarisayo ni kitu gani mafarisayo walikuwa dini nzuri sana kati ya dini za wayahudi ila tatizo lao walikuwa na aina moja ya chakula walikuwa na bawa moja walikuwa na, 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 na libawa moja peke yake walikuwa na conaissane ya wanadamu walikuwa na chakula cha kwanza akili ya umoto roho mtakatifu hakuwa nafasi kati yao ni hiyo akili ya wanadamu tu ndio ilikuwa ndani ya mafarisayo na sasa kwa habari za roho walikuwa wajinga ambao hawakuwa wanaelewa vitu vya roho walisoma maandiko kiakili na hizo maandiko zikawasaidia kuelewa ya kwamba masihi atakujwa atazaliwa betlehemu mewakakosa chakula cha pili wakati yesu anazaliwa hawakuelewa ya kwamba amezaliwa kwa sababu gani hawakuwa na chakula cha pili walisoma maandiko zikawaeleza ya kwamba roho mtakatifu atakuja duniani na atakapokuja roho wazee wataota ndoto vijana wataona maono binti watatabiri hayo walikuwa nayo kichakula ya kwanza kiakili ya wanadamu wa wow. akili za wanadamu lakini hawakuwa na chakula cha pili na hapo ndipo utaelewa kwa nini katika matayo sura yake ya kumi na sita mat verse 17 na 18 vese yesu anamwambia petro kitu cha msingi anasema hivi simoni petro mwana wa yona wewe ni petro no anaanza na kusema haiko mwili na damu ndiyo vimekufunulia ila ni baba yangu aliye mbinguni na kwa hiyo ninakwambia wewe ni petro na juu ya mwamba huu kanisa langu yesu alizowea kumsikia petro wa ufunuo ya kimwili petro mwenye iko na ufunuo ya kimwili alikuwa hajawahi msikia petro mwenye iko na ufunuo wa kiroho hiyo siku wengine wote waliposhindwa kumtambua yesu ni nani petro aliweza akasema wewe ni kristo mwana wa mungu aliye hai yesu akasema haiko chakula cha kwanza ndicho kimekuwezesha kuelewa hayo bali ni chakula cha pili ndicho kimekuwezesha mekumbuka telmake ki alikuwa bado hajapokea roho mtakatifu kilke taa apres alianguka uh, verset yesu na wanafunzi wake wako juu ya mlima hermoni hapa kuna kitu cha msingi ambacho kitatusaidia wako juu ya mlima hermoni yesu anatokewa na wanaume watatu wanaume wawili eliya na musa musa na elia petro anaona wanaume watatu wako hapo hawa ni wanaume watatu ambao wanazoea milima siku za mbele nitafundisha hilo somo uh, wanaume tatu wa milima juu ya mlima hasara ya wanaume tatu wa milima juu ya mlima nitafundisha hilo somo siku za mbele sasa petro anajua hawa ni wanaume wa milima analeta ide anapata ufunuo wa kwanza chakula cha kwanza anajua huyu ni musa na huu ni elia kumbuka eliya na musa walipofariki hawakuachaka picha mudunia eliya hakuachaka fotoo wakati wa eliya ananyakuliwa hapakukwaka wafotografe mudunia wakati musa anauawa na mungu mwenyewe hapakukwaka wfotografe mdunia hapakukuwa kameraman hapakukuwa picha hapakuwa video memwili inamsaidia petro kuelewa ya kwamba huyu ndiye musa na huu ndiye Elia meanakosa kitu cha msingi sana Uf, sio mwili ni roho anamsaidia petro kuelewa hayo anakosa kitu cha msingi sana kitu cha maana sana petro anakikosa anamwambia yesu ikikupendeza tujenge hapa vibanda vitatu kibanda cha kwanza kiwe chako kibanda cha pili kiwe cha musa na kibanda cha tatu kiwe cha eliya unasikia namna petro anapanga vitu vizuri anajua yesu ni mkuu na, anatakiwa kushika fasi ya kwanza na baada ya yesu musa ni mkuu anatakiwa kuwa nafasi ya pili na kwa mwisho mdogo wa wote ni eliya ndiyo sababu hakusemaka tujenge vibanda vitatu kia Elia kia musa na kiako no amepanga utaratibu vizuri chako cha kwanza yesu cha musa cha pili na cha tatu kiwe cha eliya anakosa kitu cha maana ujuzi wa kuelewa ya kwamba wanaume hao watatu hawatakiwe kuishi juu ya mlima umoja wanatakiwa kuwa juu ya milima tatu tofauti mmoja anatakiwa kuwa juu ya mlima karmel mwingine anatakiwa kuwa juu ya mlima sinai na mwingine anatakiwa kuwa juu ya mlima golgota hao watatu ukiwajengea wewe petro kumlima umoja hho utakuwa umewasha moto sababu tunamuhitaji musa juu ya mlima sinai tunamhitaji eliya juu ya mlima karmeli tunamhitaji yesu juu ya mlima golgotha ukimweka yesu juu ya mlima golgotha anamaliza dhambi na nguvu zake zote anamaliza sheria ukimweka eliya juu ya mlima karmeli manabii wa wako na tatizo ukimweka musa juu ya mlima sinai huu hapo ndipo utaona namna gani sheria inakujaga duniani mehawa watatu wote hawatakiwi kuwa katika mlima mmoja sijui <laughs> kama hili jambo liko linaeleweka haa watatu ukiwaweka juu ya mlima mmoja unaharibu eliya hawezi shusha moto juu ya mlima golgotha musa hawezi leta sheria juu ya mlima golgota na kumbuka siku moja mitume wako wanatembea na yesu wanataka ingia samaria so luka sura ya tisa like chapitre 9 verse yake ya 5d ya hadi 56 vese anataka ingia samaria wa samaria wanamkatalia singii deja groupe ya yesu pako watu ambao wako na roho ya eliya wakaambia bwana turusu tushushe moto iteketeze hawa watu mzee wa mlima golgota akawaambia hamjui ni roho gani inayotumika ndani yenu mwana wa adamu hakuja kwa ajili ya kushusha moto hakuja kwa ajili ya kuangamiza bali alikuja kwa ajili ya kuokoa deja anaonyesha mitume ya kwamba roho ya eliya haiwezi kapata nafasi juu ya mlima golgota roho ya kushusha moto haiwezi pata nafasi juu ya mlima golgota roho ya sheria haiwezi pata nafasi juu ya mlima golgota golgota ni mlima wa neema na ndani ya neema hamuna kuchomana na moto ndani ya neema hamuna sheria hii ndiyo sababu petro alipopata ufunuo akakosa organizasion akakosa akili wingu lilikuja likameza hao wawili petro akaanguka aliposimama mwanaume wa mlima golgota alikuwa amebaki peke yake sauti ikaambia petro huu ni mwana wangu ninayependezwa naye musikilize yeye usitakake sikiliza tena wa kushusha moto usitakake sikiliza tena huyo wa sheria hao wote wamemezwa amebaki huyu mumsikilize yeye peke yake unaelewa ndugu yangu ya kwamba tunapokuwa na roho tunapokuwa na vitu vya roho pasipokuwa na vitu vya mwili tutafanya makosa mengi tunapokuwa na vitu vya mwili pasipokuwa na vitu vya roho tutafanya makosa mengi ekilibri inahitajika tukiwa na vitu vya mwili tuwe na vitu vya roho pia kitu ambacho kinaharibu ukristo wa leo ni kwa sababu mwili ndio umetawala chakula cha kwanza ndicho kimetawala hicho chakula kinachotumiwa na watu wote chakula ambacho kinaweza patikana ndani ya nyumba yote ndicho ambacho kimetawala na hapo ndipo mahali ambapo ukristo umeharibikia unajua leo tuko muukristo wa kimwili ukristo ambao kila kitu ni cha kimwili na hii ndiyo sababu hatuevoliwe kimwili kweli tunaendelea na watu unaweza mkuta mtumishi kwa anajisifu anasema ya kwamba kiukweli huu mwaka tumetumika sana kwa sababu tumejenga hekalu kubwa sana la kanisa yetu orfelinazi imesimama ree ni histwari ukisikia ni evolusion za kimwili meukitafuta na sehemu ya kiroho ni watu ngapi wamemjua mungu kwa mwaka huu utakuta hakuna watu walianza ni wajinga wa mungu na wanamaliza mwaka ni wajinga wa mungu watumishi wa mungu leo wamebaki na chakula hicho cha kwanza na hii ndio sababu mtumishi anaweza akajisifia mavazi yake safari ambazo amefanya umati wa watu ambao wameongoza aina za magari za kifahari ambazo anatembelea muke mzuri ambaye ameoa nyumba nzuri ambalo analalia vitu vya kimwili ambavyo iko navyo ni vizuri sana kuwa na vitu hivyo lakini kama hauna chakula cha pili frere hauna cha msingi ambacho unaweza ukajisifie katika ufalme wa mungu hili somo ni pana sana nafikiri hili somo tulihitimishie tulipunguzie hapa siku ya leo ili kwamba tuweze kuacha muda wa swali kwa wapendwa ambao tuko nao katika eh, kipindi hiki cha leo maana unajua eh, misio yetu lazima iwe na muda wa maswali andiko letu ambalo tumesoma ni chapter 26 na verse 26, na ukumbuke somo ambalo tuko tunaongelea ni chakula baada ya kula Yes. chakula cha kiroho kinapasha kuja kukomplete chakula cha kimwili chakula cha kimwili na chakula cha kiroho vinasaidiana hapo vinaenda vizuri sana tukiwa na chakula cha kiroho pasipokuwa na cha kimwili tutakuwa wapumbavu nafikiri emision ya kufuata tutaendelesha hili lisomo na kuonesha hasara ya chakula kimoja kukosa chakula kingine mungu wa mbinguni akubariki nafikiri maombi itakuja baada ya kusikiliza maswali za wapendwa ambao tuko nao hacha nipate muda wa kukaribisha sababu leo tutakuwa na wapendwa wengine ambao watatuuliza maswali karibu sana watu wa mungu basi karibu mama kwa kujitambulisha wewe ni nani ili msikilizaji aweze kukufahamu karibu asante sana mwalimu kwa majina naitwa gael kitima niko mmoja kati ya wasikilizaji ya hii kestio yangu ni ya kuuliza hivi yesu wakati yenye alikuwa na komala alikuwa na vazi yenye alikuwa na vala wakati walikuwa wanampeleka jua kufe kumupiga walimtosha manguo akabakia uchi wakamzika na sanda kestio yangu ya kwanza ni kuuliza hivi ile nguo ya bila mshono yenye alikuwaka na vala ilikuwaka ya kila mutu mwa ile kipindi yabo ama ilikuwaka tu yake yepeke yangu ya pili ilikuwa kujua kama wakati yesu alikuwa anafunzisha vile walikuwa anamchukulia kama mwana wa mungu ama ni mtu tu wa kawaida mwenye mungu pour prke akomplir mission yake mudunia ya tatu, ilikuwa kujua juu ya nini anamchukulia kama, kama mwana wa mungu Jua nini ile vazi yenye alikuwa anavala navala akekuya vala tena wakati yenye alifufuka kama vile mwana wa mungu parceke tunajuaka difference ya balége des moyens na batu ya kawaida mara mingi mu mavazi fas ne mtu anavalaka naoneshaka tu kwanza keubiko namasa tu mtoto wa anaweza kuwa na nguo enye nafannyabat aa Asante sana mama gaele kitima Ah, maswali mazuri kabisa mungu akubariki naonesha ya kwamba umefata mafundisho vizuri sana jibu kwa swali ya kwanza ni kwamba hiyo vazi haikukua ya watu wote kipindi hicho sababu kama ingelikuwa ni vazi ya watu wote hapo mu 19 verset 23 na verse 24, hatungeliona maaskari wanapigania hilo vazi waliipigania paske ilikuwa ya spesiali haikukuwa ya watu wote nafikiria hapo umeelewa haikukuwa ya watu wote kestion ya pili walikuwa wanamchukulia mwanadamu ama mungu inatuonesha namna gani walimsulubisha kumsalaba paske hawakumjua hawakujua ya kwamba ni yeye ndiye alikuwa mfalme wa wafalme walimchukulia yesu kama mwanadamu tu wa kawaida hawakumpokea kama mungu sababu endapo wangempokea kama mungu wasingemsulubisha kumsalaba lakini sababu walimwona mtu wa kawaida na unajua ni kwa sababu walijua alipozaliwa wazazi wake wa ndugu yake familia yake waliijua ni kama hivyo tu siku moja na simama na nasimama nami nasema nimetumwa ili niokoe ulimwengu utaanza jiuliza tunajua vile amezaliwa amekomasa kuokoa ulimwengu itakuwaje walimpokea kama mwanadamu wa kawaida na ndio sababu kumsalaba hiyo andiko ambayo nimesema na question ya tatu umetaka kujua kama hiyo nguo haikukua ya kawaida kivipi ali wakati anakufa walimnyanganya me wakati anafufuka anafufuka nayo nafikiri ndiyo swali hiyo mm -hmm. mm -hmm. reponse iko fasile sana a hi hiyo ese mpaka 15 verse Paka, mverse, wakati anakutanana na maria hakuwa tena na hiyo vazi sababu hiyo ilikuwamo mikono ya waaskari waaskari ndiyo waliendaka nayo tena kumbuka kitu cha msingi sana ambacho kitakusaidia kuelewa hapo zaidi hiyo jean 93 24 inatuonesha yesu mwenye anavaa aina mbili ya manguo manguo zenye watu wote walikuwa wanavaa na vazi ambayo ilikuwa na mshono moja juu hadi chini ilikuwa yani na mshono moja peke yake haikuwa ina shono na mishono miwili alikuwa anavaa aina mbili ya mavazi hiyo tutaiona wakati tutakuwa continuité ya somo letu revelation gani yenye nafichwa mw aina mbili ya mavazi yenye yesu alikuwa anavaa nafikiri hilo umelielewa vizuri sanaaan sana kuuliza ke kama ile vazi yake ilikuwa yakeepeke identike eske tunaezi jua marshe enye alikua naenda wanamuzi yako ama ningwenye ko malaka nayo ama alikua naenda pembeni kwanza naambia mungu babayangu nishushie kanzo ilikuwa je asante sana kwa swali nzuri sana unajua hapo kuna mafundisho mengi sana ambayo wengi wanafundishaka yesu alikuwaka wa anakomaa na hiyo vazi vile alikuwa anakomaa na vazi nayo ilikuwa inakomaa ni vazi ya kuanzia utoto na alikuwa anapanda nayo akikuwa na duza inakuwa vazi ya waduza alikuwa na kenza inakuwa vazi ya wakenza akikuwa na 30 deja inakuwa vazi ya baba mzima lakini huo sio ukweli ni vazi ambayo uh, alishonewa alitengenezewa alinunua sokoni pasiki kumbuka yesu aliishi maisha ya kawaida sawa na watu wengine alikuwa anakula anakoga kama mafuta ilikuwa anajipaka mafuta wakitembea safari ndefu wanafua mavazi yaani hakukuwa ana komala na hiyo nguo hilo halina uhakika ndani ya maandiko na kama ni nguo yenye likuwa inauziwa sokoni sasa itawezekanaje ikuwe tu yake yepeke alikuwa nauza muvyeti ama mumagazin ya defoi tunakutanaka nguo ya vyeti tena nayo mwingine na kama ni ya magazin ayetu anezikuwa nayo yepeke na japo aliuza sokoni asante sana unajua nimesema alikuwa na aina mbili ya mavazi kulikuwa hizo vazi ambazo alikuwa ananunua na vazi ambayo alikuwa anatengenezewa yani ni special yake ya yeye peke ndio hiyo ya mshono mmoja na hiyo hakuivaaka mtoto hapana hiyo alivaa wakati alikuwa mtu mzima paske inamaanisha vitu vya kabambi sana sehemu zinazokuja za somo nitaexplique sana hiyo vazi kwa nini Yesu alikuwa na vazi ya mshono mmoja juu hadi chini na wala hawaseme chini hadi jume, juu mejuu hadi chini juu ya nini juu hadi chini hayo tutaiona katika emission itakayofuata asante sana mama ubarikiwe na bwana yesu uh, hakuja peke yake ama sio peke yake iko pamoja na ndugu mwingine ambaye na yeye pia ni msikilizaji mwaminifu wa vipindi vyetu na amefurahia sana leo kuja kushiriki mafundisho haya live uh, na wewe mpendwa msikilizaji unayekaa goma ukiwa na haja ya kuja kushiriki vipindi vyetu uko na swali fulani unaweza ukakuja na wewe kwa ajili ya emission live pamoja na sisi unasikiliza mafundisho baadaye unaleta swali yoyote hiyo na taijibu basi karibu mtu wa mungu kujitambulisha wewe ni nani ili mpendwa mtazamaji wetu aweze kukufahamu karibu ndiyo kwa majina mimi ni, ni frere gustave Jean gustave masuta bona niko momoja katika bato oye banafata i émissio uh, l'heure de la restauration na bana ependa sana alors namemi niko na swali mbili yenetafata oliza ul, uh, mwalimu uh, soali yango ya kuanza iko uh, moins olaa wakati olikowa na obiri olisema ndani ya luc luk 19 10 okasema Uh, uh, mungu mungu ali donc uh, yesu yesu alikuja kutafuta kitu alors nilipenda nijue ni jue différence nyeko ndani kati ya kitu na mutu kama mbele ya mungu mutu njoko na samani sana na ni mutu njo mungu aliumba kwa mfano yake aiko, aiko kitu alo wakati ulisema yesu alikuaka tafuta kitu juu airudishe kwa mutu ili lipima ukunitia kuni ndani ya maswali mengi sana njo nilikuwa napenda ni juwe, upime nielezea mzuri mwalimu na swali ya pili nitaka nijue uh, pale msalabani wakati yesu alikufaka ali akotondikiwaka na uh, akotondikiwaka ouch ville vi, bon o fait liku sa likuyaka likoyaka na mango nze akatondikiwa sasa na avale nguu na, na, na bibli ekasema ndani ya jean 19 23 24 nkama baskar ba, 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 ba solda balikamateile mavazi yake bakagawane don baka

yesu iko nyumba ya zakayo anasema maana mwana wa adamu hakuja okay, alikuja kutafuta na kuokoa kilicho hakusema aliye bali amesema kilicho pako difference ama utofauti mkubwa kati ya aliyepotea na kilichopotea aliyepotea ni mtu kilichopotea ni kitu reponse ni kwamba aliyepoteama mamutu njo iko na importanse ya yulu sana iko na thamani kubwa mbele za mungu mekulingana na utaratibu wa kupotea ilibidi yesu naye aendeleshe pale pale kwenye upotevu ulianzia sababu kumbuka adamu yeye hakupotea kwanza lakini alipoteza kwanza utukufu wa mungu na baada ya kupoteza huo utukufu wa mungu njo na yeye akaenda jificha sasa unaelewa yaani alianza kwanza kwa kupoteza utukufu alipokula tunda akajiona havai na baada ya kujiona havai peke akakimbia akatoka kwenye walikuwa wanakutanana na mungu akaenda akajificha kwa hiyo akapotea ku utukufu ulipopotea mtu naye akapotea na sa yesu alikuja hangi alianza kwa kumtafuta mtu asiyekuwa huo utukufu ndio sababu alianza kwa kutafuta kile kilichopotea kwanza kisha akirudishie kanisa baadaye kanisa lirudi kwa yesu likiwa limevaa vazi sijui kama hiyo umelielewa vizuri asante sana kestion ya pili ni kwa nini waligawanya uh, mavazi ya yesu kwa sehemu ine ilikuwa imeficha siri gani huo ugawanyaji wa mavazi ya yesu kwa sehemu ine nafikiri hili swali ni swali nzuri sana nitalijibu katika moja ya somo ambazo ziko zinakuja ni somo ambalo linasema shuka la kona nn dra ya katre koin sababu ndani ya hiyo somo tazungumzia kuhusu hiyo dra ambayo petro alionaka muvision wakati koyopa, anaona dra inashuka kutoka mbinguni imechukua kategori ine ya waanima wa na iko na 4 koin hapo kuna mambo mengi sana ambayo tazungumzia ila hiyo 4 koin ya hiyo dra ndiyo hiyo ambayo walidivize ndani mavazi ya yesu kwa sehemu ine ili kuonesha ya kwamba mavazi hayo yanatakiwa kugusa kona ine za ulimwengu na hii ndio sababu utaelewa kwa nini msalaba wa yesu ulikuwa na katre kwa hayo yote utayaelewa katika somo itakayofuata ila uh, kifupi tu ni kwamba ilibidi igawanyike kwa sehemu ine ili yaweze kuwafikia mataifa yote chini ya mbingu sababu ulimwengu iko na inayoli mahali pote ambapo wanadamu wanakaa nafikiri hilo ndilo litakuwa jibu na mengine utayapata zaidi katika uh, kipindi vipindi vitakavyofuata sababu hayo yote ni mafundisho ambayo yatafuata baadaye nafikiri mpendwa wetu mtazamaji umeweza kubarikiwa na kipindi chetu umeelewa mafundisho hayo ukiwa na swali na wewe unaweza ukatuandikia na tutakujibu Basa, basi hacha tuweze kuhitimisha kipindi chetu kwa kumwomba mungu ili kwamba tumalizie hapa kipindi chetu baba mungu mtakatifu mungu mwenye haki ninaombea msikilizaji wangu ambaye amepata muda wa kusikiliza mafundisho haya umbariki na kumtendea mema yawezekana alikuwa na aina moja ya chakula na wala hakuwa na aina nyingine hacha mafundisho haya yamwongoze kupata aina ya pili ya chakula ili kwamba aweze kuwa itile aweze kuwa mwenye kufaa katika ufalme wako bariki kila yeyote ambaye ametenga muda kwa ajili ya kuyasikiliza mafundisho haya umtendee mema na kumwongezea ujuzi na kumwongezea upako wa roho wako mtakatifu asante kwa sababu ninaamini ya kwamba kipindi hiki kimesaidia wasikilizaji wengi katika ulimwengu na kitendelea kuwasaidia wengi ili kwamba wazidi kuwa hao ambao unatamani wawe katika ufalme wako kwa uwezo wa jina la bwana wetu yesu kristo naomba nikiamini ya kwamba utaendelea kututendea mema sote amena asante ubarikiwa na bwana yesu usikose kusambaza video hizi usikose pia ku kwenye chano yetu hii na naamini ya kwamba itakuwa ni baraka za mungu kumbuka ilikuwa ni kipindi chako muda wa marekebisho mbarikiwe na bwana yesu tukutanane tena wakati unaokuja kwa kipindi kingine asante sana